Asante sana. Nashukuru sana. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Uwekezaji na Mipango, Profesa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daniel Silo, Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji wa CRDB, Mr. Abdulmajid Nsekela, waheshimiwa viongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na CRDB kwa ujumla, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante sana, asante sana. Nashukuru kwa fursa hii ya kukutana na ili jambo ni la vijana. Go Green na Imbeju, jambo la vijana wabunifu katika nyanja zote, na nilifanya tangazo juzi. Moja ya nia ni kutoa elimu kwa vijana, na nimeshukuru mgeni rasmi ni profesa ambaye kwenye elimu piki pale juu pale. Unajua maprofesa wana majina yao. Utasikia Profesa Kitila Mkumbo, Profesa Palamagamba Kabudi, Profesa Mwesiga Baregu, yani majina yamekaa kimkakati kiprofesa. Hutosikia Profesa Steve Mweusi, sijui Profesa Ndaro, hutosikia. Uprofesa una majina yake, una majina yake. Na vijana niwapongeze, mjipige makofi, mmejitokeza kwa wingi, makofi. Wengine wamekuja na notebook, diary kuandika, lakini Mheshimiwa Waziri, ungetoa amri zikaguliwe diary wameandika kitu gani kabla ya kwenda kula. Kuna vijana wa ajabu sana humu. Unakuta Halima Imbeju Dodoma, namba yake hapo chini. Neema Popcorn yule mweupe Imbeju Dodoma, yani Imbeju ndio kwa kiunganishi pale. Lakini ndo umri wetu, ndo umri wetu. So hii program basically imekuja kukomboa vijana. Sasa hivi watu wanalalamika, ajira ngumu. Ni ukweli, na ndio maana sasa kwanza wanasemaga utajiri hauji kwenye kuajiliwa. Inabidi tujiajiri tupate utajiri, maana kitaa ni kigumu. Hiyo tunakubaliana wote tumechapika kwa namna moja au nyingine kwenye historia yetu. Mimi mwenyewe nishachapika kitambo sana. Nisha kutembea kwa mguu kilomita kama 12 hivi hapa Dodoma, kama Swaswa hadi 8 kwa mguu. Hivi nisha kutembea kwa mguu mpaka kuna jasho moja linapita katikati ya mgongo. Linaanziaga nyuma ya kichwa hapa. Linakuwa tone moja tu, sio mawili. Linapoishia sijui, lakini linakuwa moja tu. Wote tumepitia hayo maisha. Kwa ndo lazima program kama hizi zinatusaidia. Tunanyanyuka vijana. Umenipata vizuri hapo na kitu kingine nimeona ni of course ni biashara ya kijani, ambapo kuna kilimo endelevu. Vijana sasa hivi wanakimbia kilimo, ni kwa sababu hamjapata elimu nzuri. Kilimo ni kizuri, kina hela. Watu wanakimbia kilimo, wengine wanajifanya wabunifu. Kuna yule nimeona Afcon, yeye anasimama dakika 90 zote anafanya hivi. Ni kukwepa kilimo kule. Dakika 90 anafanya hivi. Ila mimi sijashangaa yeye kusimama dakika 90, maana ni Mkongo. Kwa hiyo sikushangaa mimi binafsi. Lakini pia kuna wawekezaji humu ndani. Kuna vijana wapambanaji kama sisi, lakini pia kuna wawekezaji. Mimi naomba wawekezaji matajiri ambao tayari mshatoboa, mkiwa mnatupa ushauri, mkubaliane, mtoe ushauri mmoja. Unajua tunachanganyikiwa vijana. Unamfuata mmoja unamwambia umefanikiwaje, anakuambia kaa mbali na mahusiano. Focus na your goals, stay away from relationship. Unamfuata mwingine anakuambia umeoa, unasema hapana, tafuta partner. Tafuta mwanamke anakusaidia kwenye goals zako, ni msaidizi wako. Tushike lipi, tuingie au tutoke? Yaani tupo katikati. Na sasa hivi mabinti umri wetu 22, 3, 4, 5 hawataki ndoa. They are very picky. So choosy. Unakuta binti yako anataka mwanaume mrefu, awe na hela nyingi, lakini awe na hofu ya Mungu. Hao ni wanaume wawili tofauti, hela nyingi na hofu ya Mungu. Ni hivi, havikutani. Sheria kibao. Ikifika miaka 35 pale, maji ya jioni, maji ya shingo, yote anakuja kutia nia twende. Hiyo ndo maisha, ndo maisha. Na unachagua hadi harusi. Nataka harusi yangu iwe hivi, nivae shela hivi. Wewe ni tajiri kwenu?
Wanataka maharusi makubwa. Kuna harusi moja tuliona juzi hapa Mlimani City ilifanyika, harusi ya binti wa GSM kubwa kabisa. It was massive. Hadi mafataki yalipigwa pale. Baba anampenda binti yake, harusi inapigwa mafataki. Huku kwetu baba ndo fataki lenyewe linawinda wao mabinti, yani ni hatari. Lakini tunafanikiwa, tupo pamoja. Mimi na miaka 28 naingia huko kwenye ndoa na karibia. Kuna binti mmoja ana dini sana, nimeona huyu anafaa kuwa wife, ana dini sana. Sasa unajua ukipenda sana unaenda unabadilisha hadi dhehebu, maskini ya Mungu. Mimi ni Katoliki, nilienda hadi makanisa ya Pentecoste yale. Sasa wale wana tabia, ukifika kanisani wanakuambia simama usalimie kanisa. Nilisimama bwana, salamu zote za Kikristo ziliondoka. Nikasema nafanyaje hapa? Nikasema Yesu oye! Wakapita na mimi oye! Nikasema safi, tupo pamoja, siondoki hivi. Sawa, nimefuata mambo ya mahusiano kanisani, lakini huu ndo umri wa kumpokea Mungu. Mpokee Yesu kwenye ujana wako, wanasema. Maana uzeeni unajua ni ngumu kupokea neno la Mungu, akili imekaa hivi. Mimi na babu yangu mmoja na miaka 82 ndo ameokoka juzi. Haelewi masuala ya Biblia. Unamwambia Yohana 13, anasema wanaenda wapi wote hao? Kwa nini asiwe Yohana mmoja? Alafu kwa nini wote waitwa Yohana 13? Akili imekakamaa. Lakini wanaosema partnership nzuri, mahusiano mazuri yanakusindikiza kwenye mafanikio, ni safi. Kuna binti moja pia CRDB tawi fulani visitolitaja alinisumbuaga sana. Nimseme tu mbele yenu, alinisumbua sana muda mrefu. Nikasema huyu nisipoingia na terminology misamiati ya kibenki sitompata. Nilimfuata yule binti nikamwambia, Jacqueline, mimi na interest na wewe, najideposit kwenye maisha yako na sitoji withdraw kamwe. Najizatiti kama CRDB Bank Foundation. Sio, umenipata vizuri? Kwa sababu wewe ndo mama chanja kwangu, na ukiniomba chochote nitachanja kama Tembo Card. Sio, umenipata vizuri? Kwa sababu wewe unaita balance kwenye maisha yangu mimi, na naziba masikio, sitasikiliza statement ya mtu yoyote. Mwisho nikapiga magoti nikamwambia, Jackie, nipo tayari kukupa password ya sim banking, kwa sababu ukifika jioni ni humu tu. Angechomoka hapo, achomoki. So thank you very much. Naomba nimkaribishe msanii wa Singeli. Singeli mnapenda? Yeah, King of Singeli, Dula Makabila.